Naam, ni mgogoro wa ardhi kati ya wafugaji na wakulima katika kijiji cha Marwa, kata ya Ruvu, wilaya ni Same, mkoani Kilimanjaro, ambapo mgogoro huu umedumu kwa takribani miezi saba sasa kati ya wakulima na wafugaji. Na hapa wakulima wameathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na mafuriko ambayo yametokea katika kijiji hicho. Lakini kilichotufanya tuje ni kwa sababu tunaona kama meshindwa kukaa pamoja mkaelewana, kafanya maamuzi ya pamoja na hatua zikaenda. Ndio maana imelazimu chombo kilicho juu kije kushirikiana na nyie kuona kilichowafanya mkwame hasa ni nini. Lakini hata hivyo, nini kinaendelea baada ya hapa? Tunatoka na msimamo gani, na maazimio gani, na maelekezo gani? Wale tulipokuwa tunataka kuwagawia wale wenzetu ambao ameomba maeneo ya kulima, ikatokea kwamba ardhi ni ndogo, tupime ili tuepukane na migogoro. Kwa hiyo kwa sababu tumeshaweka malengo ya kupima hivyo sehemu ya wafugaji, tuangalie kwa sababu wananchi wanakufa na njaa. Maana zoezi litakuwa liko pale pale. Tufanye mpango wa muda mfupi. Tukakubaliana. Hawa wanatukwamisha. Naumwa na roho sana. Tunachoka jamani, tusaidieni wananchi wapate. Tunaliliwa. Sisi hatuwezi kila saa unasema naomba chakula, lakini eneo liko pale na halina mtu. Liko wazi. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtendaji wa kata, amenionea sana, ameleta mikutano ndani ya kijiji changu bila mimi kujua, ameniumiza sana moyo wangu. Amenipasulia watu wametokea, watu wafugaji akanipasulia watu, wakapatikana wakulima. Wale wakulima sasa hivi ndio alionivunjia heshima kabisa, amenivurugia wale watu moja kwa moja. Kweli moyo wangu nauma sana kwa ajili ya mtendaji wa kata, amekuja kuweka vikao ndani ya kijiji changu. Tulipokuja nilikuja mimi na bwana kilimo na bwana mifugo wa kata, tukasubiri. Kikao tulichofanya tulifanya kwa pamoja, na ndicho kikao cha kwanza mimi nimefika Maru, cha kwanza kabisa. Wajumbe watanikubalia, sijawahi kuingia mkutano tangu uchaguzi usifanyike. Mazungumzo yetu yalikuwa agenda moja tu, kwa nini maamuzi ya tarehe 31 mwezi wa 3 hayajatekelezwa? Kama tungelikuwa tunasoma yatokanayo, mihutasari miwili hiyo mtendaji atakuwa nayo. Ikabidi nichukue ile mihutasari ya vile vikao viwili ambayo nilikuwa na nakala nayo, nikaiandikia barua kwamba swala hili tuliliacha kwa mwenyekiti wa kijiji na serikali yake. Kwa hiyo kama ni kukwama, ni mwenyekiti mwenye sei na serikali yake. Lakini hatukulazimisha wala hatukusema mgawe kwa amri ya mtu. Napenda wajumbe waseme ukweli, hizo lugha hazikuwepo. Na katika mgogoro huo pia mkuu wa wilaya ya Same aliambatana pamoja na afisa kilimo kutoka katika wilaya ya Same, naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Wao na mpango wa muda mrefu kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi. Ni kwamba sasa waendelee kuchangishana sasa kwa ajili ya kupima kijiji kizima wakati unakuja. Lakini kwa wakati ule shughuli hiyo ifanyike na ulipimwe na wakulima wapewe eneo, lakini nalo baki wapewe wakulima. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kwenye hiki kijiji kuna wakulima na wafugaji, na wote wanatakiwa wanufaike na kijiji chao. Shughuli zinazofanyika kijijini ni kilimo na ufugaji, ndio shughuli kubwa zinazofanyika. Na ndio maana kwenye kijiji hiki mmeletewa wataalamu, mmeletewa afisa mifugo, mmeletewa afisa wa kilimo, amjaletea afisa biashara, kwa sababu shughuli kubwa hapa ni kilimo na ufugaji. Nianze kusema na mimi nimesikiliza, lakini mengi niliyoyasikia kwa kweli nilishakuwa nayasoma kwenye taarifa na nayasikia viongozi mbalimbali. Kwangu amekuja makundi yote. Mwenyekiti amekuja kwangu akaeleza aliyo upande wake. Mtendaji amekuja na wajumbe wake na shule wa kijiji akaeleza upande wake. Wa kijiji wakata naye amekuja kwangu. Diwani nimeonana naye. Lakini pia nimeonana na wanawake wa kifugaji, nao walikuja kwangu. Na sura za pande nyingi. Leo ilikuwa ni namna tu ya kujiridhisha sasa kama yaliyoandikwa ndio yanayotamkwa, lakini mliokuwa mnasema mengi tulikuwa tayari ninayafahamu. Lakini kitu anachoendelea kujifunza hapa, yako mambo mawili. La kwanza,
Nisikia this time mmefanya kwa wakati huu nani afisa utumishi sasa ukiwa mwenyewe ndio kaimu mkurugenzi. Nisikia mmefanya ya kufundisha viongozi serikali za vijiji. Hivyo kwa tunaanza kazi majukumu yao na wajibu. Lakini nilipokuwa nasikia nikajifunza kuwa labda bado somo hilo halikueleweka. Nafikiri na wewe ndio mwenye kazi yake hasa. Labda utakuwa umejifunza kuwa pamoja na kufundishwa lakini bado somo halijaeleweka sawa sawa. Sasa nimesikia baadhi ya matamko akanifanya nikasema lo kumbe bado kunahitajika kazi ya ziada. Lakini la pili nimejifunza pia kuwa watu bado hawajui maana ya maafa. Kuwa maafa ni dharura. Hilo nalo nimejifunza. Kwa sababu watu wamechukulia maafa kama utaratibu wa kawaida. Wakati maafa ni kitu cha dharura. Na maamuzi yake huwa ni ya dharura. Napokuwa mafuriko hayo yameendelea kwenda kwenye vijiji vingine mpaka sasa ni vijiji vitano vya wilaya ya Same ambao vimeathiriwa na mafuriko. Hii ni kiashiria kuwa nyakati zimebadilika na uenda mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuongeza athari kubwa kwenye nchi yetu. Kwa sababu baada ya tatizo kujitokeza tulikaa vikao mbalimbali. Tukianza na vikao vya kijiji kwa ajili ya kuomba angalau basi ili tuangalie wakulima kwa sababu athari kubwa imetokea kwa upande wa wakulima. Tumelalamika muda mrefu. Tumelia muda mrefu. Sasa hivi kuanzia mafuriko yengine tuna kwamba kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 hatufanyi kazi. Hatuli. Tunakula kwa shida kwa kuomba naombana. Tumefunga mwezi wa Ramadhani kwa shida. Kwa kuomba naombana iftari. Lakini hapo ndani hapaingiliki. Tumejaribu kuotesha migomba kila kitu lakini vyote vimekufa. Hasa hivi sisi tumekwama. Tumana tukaandika barua aina kwa aina, yani namba kwa namba, yani wakati kwa wakati. Lakini tunashukuru leo kwa ujio wenu huu, Mungu anaweza katemisha rehema. Wakasema kwamba hii mbuga au wenzetu ambao wanaangania hapa iko ni mahali ya makazi ya nyumbani. Hawezi kulimwa kwa sababu hata kitoto cha mbuzi akifunguliwa inaingia hapa. Vindama akifunguliwa anaingia hapa. Watu wakakataa tu wakakubaliana. Mashamba akashukua eneo kubwa. Ng'ombe akabaki na eneo ndogo sana mama. Kwa sababu hatuna mahali ya kwenda na hatuwezi kusababisha ugomvi. Tukamaliza kipindi hicho hivyo. Naam, mara baada ya kusikiliza pande hizi mbili katika mgogoro huu wa wakulima na wafugaji, mheshimiwa mkuu wa wilaya Rosemary Semnyamule alisimama kwa ajili ya kufanya suluhu katika mgogoro huu ambao umedumu kwa takribani zaidi ya miezi 7 katika kijiji cha Marwa. Maana hapa sisi wasikilizaji tutamwamini yupi na wote walikuwa viongozi? Mimi nilikuwa mwenyekiti. Huyu sio eneo la wafugaji, huyu ni eneo la wafugaji na wote walikuwa kwenye serikali za vijiji. Mimi niseme tu tulipokuwa kwenye kikao cha viongozi tuna afisa ya kilimo hapa. Nimejaribu kumuuliza hivi leo watu wa kilima leo bado eneo lile wanaweza wakalima? Afisa kilimo hapa ameniambia hata leo wanaweza wakalima. Wale watu walioomba maeneo wapewe badala ya eka mbili mbili wapewe eka moja moja ili waweze kulima mazao ya muda mfupi, waweze kupata chakula cha sasa. Angalau kama vuli itakuja kuwa na mvua nyingi wote tutakuwa tunaona kule kuwa kumebadilika. Hiyo ninasema ni utatuzi wa muda mfupi kwa sababu wakati huo eneo lile litaendelea kupimwa, si mtakuwa mmeshachanga ile hela. Na mkishanga hata mimi nitawachangia milioni moja, siwezi kukosa ya kuwaongezea. Lakini nashindwa utatoaje kabla wenyewe hawajatoa. Tumeelewana jamani? Mambo mengine
Ni magumu kwa sababu hayakuwa natamanisha moyo wako. Lakini lazima tuyakubali kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Nchi yetu inasema binadamu wote sawa na kila mtu ana haki ya kuthaminiwa na kuheshimiwa. Katika kufanya suluhu basi mheshimiwa mkuu wa wilaya Rosemary Senyamule alifanya maamuzi ya kwamba jamii hii ya wakulima basi wapewe eneo hilo kwa ajili ya kulima, jambo ambalo aliwasisitiza kwamba ni kwa sababu tu ya dharura ya mafuriko, hivyo wapewe eneo hilo alime kwa muda wakati mwafaka unaendelea kushughulikiwa kuhusiana na swala ardhi, na hapa maafisa ardhi itabidi wachukue jukumu la kuangalia eneo hilo na kulipima ili baadaye lifae kwa ajili ya kilimo, hali kadhalika jamii ya wafugaji na wapate eneo kwa ajili ya kulisha mifugo yao pia. Na jambo ambalo lilisababisha pakazuka tafrani kubwa sana kati ya jamii hii ya wafugaji na wakulima, kwa sababu wafugaji waliona kwamba hawajatendewa haki. Let's go.